Asanteni sana kwa wale ambao wamekuja kwa matanga siku ya leo. Na kwa sasa hivi unaona program tunaendelea nao vizuri sana. Ningependa sasa kuita maanko zake wakuje waseme kitu kidogo kuhusu kijana ambaye amelala hapa siku ya leo. Ningependa kuita maanko. Huyo mwenye amefika hapa ni anko yake mkubwa. Pia atasema anko yake mdogo pia akuje. Wakuje tu wote ndio tukimaliza, at least wamalize tu. Hao ndio maanko zake ambaye alikuwa anaishi nao. Sasa mtasimama hapa na sijui sasa mtafanya aje, sijui mtaacha hizi vitu chini kwanza ndio muendelee. Lakini wacha tuanze na anko yake mkubwa. Ni kitu ya kwanza. Kitu ya kwanza nataka kuomba MC afanye kazi yake. MC fanya kazi yako tafadhali, kwa sababu hawezi ukaingilia mambo yangu ya buzati niweke buzati chini. Buzati ni pombe na bado ni uji bwana. Tuko kwa matanga tafadhali. Tuko kwa matanga? Yeah. Atuko kwa matanga, tuko kwetu. Si hapa ni kwetu. Hapa ni kwetu, tuko kwa compound. MC. Na sisi ndo tuna run things na ita kula hao watu sio wamekuja kukula. Hao watu sio wamekuja kukula. Vua inakuja tafadhali, tuseme kwa haraka ndio tumalizie. Watu wako wengi. Tuko na wageni. Ongea kuhusu depo. Ongea kuhusu depo. Museme kitu kidogo tafadhali, mvua inakuja. Hebu nitupie. Mimi kama anko wa depo mdogo, mtoto ya sister yangu alikuanga mtu wa kukopesa watu madeni. Tuko kwa matanga tafadhali, sitafadhali. Hii ni maisha yetu. Hii ni boma yetu. Usituambie kitu tunafuata useme kwa boma yetu. Hii ni mambo ya familia. Tuko na wageni na vile tuko. Hao wageni lazima wajue ukweli, lazima tufungulie Odipo aende na amani. Odipo alikuwa na deni. Hata nikiingia hapa sister yangu ananiuliza mbona sijalia nikiingia kwa compound. Nalia aje na mtu amelala na milioni yangu mbili. Tuko na tuko na. Nalia aje mtu amelala na milioni yangu mbili. Ni vitu za familia tafadhali. Hakuna ya familia kama haijasemwa hamtasema. Na Odipo kwanza anadanganya, Odipo ni muongo. Hata sijui Odipo anaenda kukaa aje na Mungu. Tafadhali. Huyu ni muongo, hata anadanganya malaika hapo sahi penye amelala. Tafadhali, tafadhali marehemu, tuko kwa matanga, tafadhali tuko na wageni. Maanko najua mko na. Hakuna cha wageni. Najua mko na uchungu sisi lakini. Sisi wenyewe ni wenye hii boma na tunataka kuunda boma yetu. Nataka kusema boma ukweli. Boma yetu must be good. Nataka kusema ukweli kuhusu nini yangu Odipo. Sema. Odipo hata venye ameokufa hii. Sema. Naona pastor amekazili ameweka na kuhubiri hapo. Mm. Pastor ameshauita majina ya wagelisayo. Maneno ya pastor, maneno ya pastor mwachane naye. Pastor ameongea kuhusu juu watu wanaenda mbinguni. Pastor, acha nikuambie kitu moja. Odipo roho yake haiwezi fika mbinguni. Kwanza kuna kitu. Odipo hata roho yake na haiwezi kapita height ya KCC. Tafadhali tuko na wageni tafadhali mama. Naona mama Odipo unaangalia watu hapo. Tuko na wageni tafadhali. Kama msichana mdogo na unajua mtoto wako alikuwa anapiga malaya akakufa na kaswende. Tuko na wageni. Si wewe unajua kaswende ndio imeua Odipo. Tuko na wageni tafadhali. Na amepea wasichana watano nini? Mimi kama anko yake nimekuwa nikimwambia ananitusi mimi nimejenga, mimi ni mlevi. Ati wewe mimi nitauliwa na pombe. Nani amekufa wa kwanza Odipo? Tuko na wageni tafadhali. Tuko wageni na. Hii ni mambo yetu ya familia. Apu kama ni wewe umekuja kutudanganyia familia, shauri yako. Ni vile tu sasa tuko na wageni. Wewe uwezi tengeza hii maneno ya boma yetu. Wewe unajua penye ilian. Waambia huu mama mtoto mwenye amebaki nayo huyo Joseph alinde. Juu akifuata Joseph akue kama Odipo. Odipo alikuwa hata mwizi. Tafadhali tuko na Odipo alikuwa mwizi. Tuko na zendeni sana, ni vile tu maanko najua wako na hasira sana, unajua maanko. Tafadhali tungaomba tu muende mketi. Hakuna hasira tuko nayo. Muende mkae chini kidogo. Ni kweli hatuwezi danganya kufungua huyu mtu. Tafadhali tunaomba sana mtu akuja tusaidie hapa tafadhali maanko, muende mkae chini. Odipo, wacha niwaambie kitu kuhusu Odipo. Nakuja aje matanga na napewa matumbo. Tafadhali mbona nakula matumbo kwetu? Tafadhali mtu atusaidie hapa tafadhali. Odipo. Mbona nakula matumbo kwa matanga ya my nephew? Mtu atusaidie. Odipo hata kama amekufa. Odipo acha tu akufe. Tafadhali tuko na wageni tafadhali. Wacha Odipo apumzike. Kwa sababu Odipo hawezi pumzika na pesa yangu milioni 2.